hii magunia si lazima hao watu wajage pesa. Kuna dai mwaja nilichangisha pesa hapa na walikula wapi ujira, waku ndiko inyafati. Sasa tena anataka wachage akuli. Mr. Speaker, ukiongea mbele ya watu, ongea, usiongea juu unataka upigwe makofi. Sisi hakuna mtu tumekanyagia hii bunge. Mimi napenda watu wote. Na hakuna mtu nafanyia madharau every time. Order. Mimi ndio naongea. Wewe piga tu kelele hapo. Mr. Speaker, mtu asikuje hapa kuongea pigiwe makofi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukiongea kitu ongea ukijua ni mzuri ama ni mbaya. Jana hiyo kitu Obiera anasema hapa, alinitusi hapa. Mwenyewe ndiye alianza matusi. Sasa mtu akikutusu katae ku respond. Yes, tuko na watu wako na point hapa. Mimi sija, hakuna mtu anazuilia kuongea hapa. Sasa zingine hii bunge inafikanga mahali unauliza wewe mwenyewe, nani anataka kuongea? Hakuna mtu anabeba mgongo. Tukipiga TikTok makosi kwa hapo, sipia yake anaweza TikTok apige. Wewe. Kama unajua TikTok inakulisha, usipige TikTok. Ikulisha. Na ukijua kazi inakulisha, siende kazi, ukule. Kila mtu amezaliwa na riziki yake. Hapa kila mtu hapo na akili yake. Na kila mtu hapo na mbinu ya kutafuta pesa. Mimi nimeona TikTok ndiye ananipea pesa. Si nimeona TikTok. Yeye ameona timu ya nyonyi ndiye anamvalia. Sakae kwa timu ya nyonyi. Makosi kwa wapi? Yangu aende kwa timu ya nyonyi hapo na kiburi sana. Mada. Yoku kutupimia hapa mahewa kwa. Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa mada. Mr. Speaker, nimesikia time ya nini na ndio nimeanza kuongea. Watu wamechoka. Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa mada ya rigiji. Nimesikia wanasema members mwenye ametoka hapa anasema ati katiba ya Kenya inaruhusu. I think amesema aelewi katiba. Ukiona wabunge wamebeba motion wamepeleka kwa bunge na wako tayari kujadili kwa hilo swala, yuko kwa katiba ya Kenya, yuko ndani. Wabunge hawawezi kama mahali watengeneze motion wapeleke bunge kama iko kwa katiba. Iko. Hao wabunge si wajinga. Kuna baadhi ya wabunge wamesoma kuliko watu wengine hapa. Na ukiona wabunge 291 wamesupport motion ya Gachagua, wewe uwezi jua Gachagua hako na shida gani. Uwezi jua. Lakini hao wabunge na huyo Raila unalaumu ndio amekaa mahali akaona Gachagua kumpea nafasi aendelee venye anaendelea, Kenya inaenda kutumbukia kwa moto. Wenyewe wanajua. Sisi tunaweza piga hapa kelele, mimi niseme Gachagua must go, wewe ukuje useme Gachagua haendi. After all, matokeo itatoka, ameenda ama hajaenda. Mimi na wewe hatuwezi benefit. Sisi tunaongea tu. Kura itaenda kupigwa kule wakishajadili, mwisho nikipita wale wanavoti Gachagua aende watajitokeza. Wale wanavoti Gachagua baki watajitokeza. Na uzito nitaamua. Tunaweza piga hapa kelele. Rigathi Gachagua ile kitu na mkula ni maongezi yake. Kwani wakati Gachagua alikuwa na mwaga pombe ya watu wa Mount Kenya, hakukuwa na ground. Hakukuwa ground. Ama saa hindi anaona ground na mfeva. Ruto mwajimiwa Mwai Kibaki amekuwa president for 10 years. Changa ilikuwa inapigwa Mount Kenya. Uhuru Kenyatta amekuwa president for 10 years. Changa ilikuwa inapigwa Mount Kenya. Deputy president na president. Nani hako na paa ya kumaliza pombe? Mbona Uhuru hakumwaga pombe huko? Mbona hakumwaga? Gachagua alitumika vibaya. Na ubaya yake ndio inamkula. Ile mitego aliwekea Raila ndio inamtega yeye mwenyewe. Na lazima hiyo shimo yenye alichimba anguke ndani. Lazima aende nyumbani. Hiyo ni lazima. Pigeni tu hapa kelele. Jua watu wengine unaweza kuwa unapiga kelele Gachagua kuona akupee pesa. Akupei. Mimi naongea kwa niaba yangu. Mimi
naongea kwa niaba yangu. Mimi ndio naongea kwa niaba yangu. Na hivyo ndio mmesema mna mimi nasumbua nikiwa hivi. Mimi ndio naongea. Gachagua must go. Gachagua Mr. Speaker, mimi ndio naongea. Na hiyo kelele wamekataa. Unaweza kuwa unaongea ati kwa sababu Gachagua ni tajiri akuhurumie. Gachagua hana huruma. Gachagua alisema mwenyewe. Tulia. Kuna information ya hapa. Mimi I want correct Mr. Okanga. Okanga tukikuja hapa hakuna mtu anapiga siasa pewe pesa. Kama ni nani amepewa pesa? Umesema wengine wanapiga siasa Gachagua uniaromo wapewe nini? Pesa. Wewe ndio ulipewa pesa ukuja ni mji na Gachagua. Na kama sasa tunafunga. Yatiki mje kuni pesa na pesa. Nimesema na narudia. Unaweza kuwa pengine unapiga siasa. Hata mimi niko na Oda. Kama kuna mtu Oda tulia hapa, Sikia kitu mara moja. Mr. Speaker, wanabai time adabu wanakuja kukomplena tunaongea dakika nane ama tunaongeanga zaidi ya dakika. Na wenyewe ndio wanasumbua. Mr. Speaker, mimi naongea ile kitu najua. Si ati sijui. Jana, leo, saa sita. Nimepigiwa simu. Leo. Nimepigiwa simu nikaambiwa wewe peke yako ndio unapiga Gachagua na timu nyingine. Support Gachagua tukupe 800. Speaker. Mutembei, Ndio.